So we are on. Thank you very much, ladies and gentlemen, mostly to the Nyonga community. We are so thankful for the past event that we have been having with our chairman, Mr. Christian Heller. He has been supporting us during our Nyonga festivals. We are so thankful. So these are the special awards that we are going to give out during this time. Number one, we'll go to Edgar Obari. Edgar Obari received a cup, utamchukulia. Edgar Obari, ulituandalia chai moto moto wakati wa hii Nyonga festival. We are so thankful for hiyo chai moto, pia we upate kikombe, ukwe unakunywa, pia we tutakunywa chai yako hivi karibuni. DJ Exclusive. Yeah, Big Man Bazu. Tulikona pale una mix. Big Man Bazu. Tuna Nyonga, wewe unaeka pale kitambi yako. You're trying to interrupt the Nyonga people, the Nyonga community. Ikisu ni yako baba. Kata tenje kama senje. Kata tenje kama senje pale kidogo wakati tunanyonga, we don't want to be interrupted. Yeah. This one is the special award to our chairman. Huu ndo mnyongaji peke yake muite Papa Nyonga. Nyonga papa. Nyonga papa. Hey. Undi wameandaa hii mikakati yote ya kunyonga. Bwana, undi mnyongaji ana jina ya Kikristo peke yake. Muite Xtian Hela. Izin yake. Hii ni number one. Hii ni permit ya kumwalau kunyandua malaya wote ina Nairobi. Anaweza gonga popote anataka. Yeah. Anapiga yote. Alafu hii ni yake na cooperation na M-Pesa. Alifanya M-Pesa ikakuwa busy mpaka Kisumu ndogo. Yeah. Kariobangi. Korogote watu wanatuma pesa. 200 za watu wamekula zote. Amenyonya zote, chairman. Hii ni yako. Alafu hii ni mask yako. Anafaa kufunika mdomo. Wakati anafanya nini? Wakati ya nyonga tuliona mdomo ilikuwa ya... Ukiona tako lebude ulikuwa una... Mdomo ilikuwa wazi kama mkebe ya Remis. Hini yako baba. Hey. Alafu kulikuwa na abidja na waleta insecurity wakati wakunyonga. Wakina Sauti Sol. Walikuwa so insecure, wanaogopa kunyonga, nini. Hii kafuli ni yenu, mujifungie next time. Yeah, you should be insecure, Sauti Sol. Bafende fawa kukwefe tuwa. Kwa kukwefe tuwa. Tawala, ambia ben, azifungia dhani kama hivi. Hivi kukwefe tuwa. One time. Alafu Rono, hii time pia, hatuwezi kuwacha hivyo. Shika hii, easy headphones. Pia unajisikiza sa zingine. Usisikie venye watu unasema kuhusu watu. Lubidi. Hii unaweza jisikiza. Uwache kusikiza watu. Uwanze kujisikiza. You know, when you put this, you can hear your heartbeat, so you can follow your heart. You can follow your heart. Yeah, Rono, please, Rono, we're talking to you. Yeah. Alafu kulikuwa na leso ya nani? Willis Laburu, hiko. Leso yake hiko. Willis, kuna leso yako mahali, tunafaa kukupatia leso. Naam, ndio hii leso yako Willis. Endelea kuwabeba, wabebe wote. Tuliona unawabeba kutoka mpaka Uganda, unawabeba wote. Wabebe wote. Unajifanya tu watu 10 over 10, lakini... Wabebe wote ukienda nao. Mwanaume ana limits, no man is limited. Kuna watu walikuwa nachafua pale kwa comment section, wanaleta maneno machafu. Hii omo tunaomba tafadhali mtalamba. Ni mingi itatosha kila mtu. I hope mtalamba hii, muoshe roho zenu, msafishe roho zenu chafu pale kwenye comment section. We're so thankful. There are more awards coming. Kuna watu tujawataja hapa, lakini you did a very good job during this Nyonga festival. Kuna ukijana wa FBI anaitwa Manu. Manu, we have talked to the people of olive oil. Mutapewa supply mzima ya olive oil. Ile mafuta ulijimwagia pale kwa Nyonga. Please. Utajibamba nayo pale one time. Usikuwe na wasiwasi. So thankful everyone who participated in these awards. You will receive your awards. Itafika popote ulipo. Thank you.